Endelea kutumika katika kumtimua naibu rais Rigathi Gachagua imeweka wazi uwezekano kuwa Kenya kuwa na naibu rais mpya hivi karibuni iwapo mahakama haitasimamisha ngoma hiyo. NTV imebaini kuwa tayari kuna mikakati mikali inayoendelea ili kumtafuta mrithi wa Gachagua, kama anavyoarifu mwanahabari wetu Ibrahim Karanja. Miongoni mwa wabunge ni kuwa laiti rais William Ruto angelisikiliza na kufuata ushauri wao alipokuwa akimtaja mgombea mwenza wake tarehe 15 mwezi Mei mwaka 2022 na kumteua waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki, basi taifa halingekuwa lilipo kwa sasa. Kauli hii ikihakikisha kuwa profesa huyo wa sheria angali mawazoni mwa miongoni mwa wabunge na washikadau kama mrithi anayefaa wa Rigathi Gachagua. Kindiki amepata uungwaji mkono ulioanzishwa na wabunge 13 kutoka na kutoka mashariki mwa mlima kabla ya wengine 48 wa magharibi mwa mlima kufuata mkondo. Kisha walifuata baadhi wa wakilishi wadi pamoja na wazee kutoka mashariki mwa mlima. Gavana wa Kirinyaga Ann Waiguru pia anatajwa kuwa na uwezekano wa kumrithi Gachagua. Waiguru huenda akaandikisha historia mpya na kuwa kiongozi wa kwanza wa kike kuwa naibu rais. Katika mahojiano haya ya kipekee na NTV majuma mawili yaliyopita, Waiguru alikwepa swali la iwapo alikuwa tayari kupokea unaibu rais, ila akapata uungwaji mkono siku moja baadaye. Uungwaji mkono huo ukirejelea ule aliyopata huko Machakos awali. Waiguru aliwahi kuhudumu kama waziri wa ugatuzi. Kando naye gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata pia yupo kwenye orodha ya wanaopigiwa upatu wanaomuombea Kang'ata kuimiliki afisi ya Harambee Annex, wakitaja sifa zake za maendeleo tangu alipokuwa mbunge. Vile vile wanadai kuwa Kang'ata ana sifa za upole na upatanishi ambazo zinahitajika haswa wakati huu ambapo rais amekosana naibu wake. Japo kimya chake ni kikuu haswa katika mchakato mzima wa kumbandua Gachagua, mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro anasemekana kuwa kwenye orodha hiyo. Wabunge wakisema alikimia kwani ilikuwa mbinu nzuri ya kutomgonganisha na eneo lote la mlima endapo atateuliwa na rais kuwa mrithi wa Gachagua. Nyoro anasifika kwa kasi yake ya maendeleo katika mihula miwili ambayo amekuwa mbunge wa Kiharu. Awali wabunge kadhaa walikuwa wanamuunga mkono, ila wanaonekana kubadili nia na kumuunga mkono Gachagua. Kuna wale wanaomtetea aliyekuwa waziri wa afya Mutahi Kagwe kuchukua nafasi hiyo. Kwenye orodha hiyo hiyo yupo gavana wa Embu ambaye ni mwenyekiti wa chama cha UDA Cecily Mbarire, ambaye amekuwa nguzo kuu katika kuunda serikali hii na ile iliyopita. Yeye pia anatoka mashariki mwa mlima. Yote tisa, kumi ni kuwa rais hatokuwa tu akimtafuta yeyote kutoka mlimani, bali mtu ambaye anaweza kufanya kazi naye vyema bila mgongano kwa muda uliosalia. Ibrahim Karanja, NTV. Ai, Rigathi Gachagua.